انا نوغي انا نوغي انا نوغي انا نوغي انا نوغي انا Guys, inakuwaje? Hapa ndo kwa maima kidungo ra resort ambao wanaijenga, lakini watu leo wameamua kuja kutulia tu hapa. Pige sherehe kidogo after mazishi ya baba twins. It's a nice place. Opa. Até a de braça.
Yes, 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 yes. Inakuwaje watu wangu? Hii ni resort ambayo mimi hatujajua jina inaitwaje. Lakini watu wametoka mazishi wakaamua kwanza. Wanapita sherehe huko. Watu wanapiga piga sherehe kidogo tu hapa. Wajue ni aje. Wajue ni aje, unacheki vile ni wengi. Hapa ni kwa Mai Mike Zungura. Ndio wanapiga piga sherehe kidogo hapa tuone. Inakuwaje na itakuwaje. Nakumbuka siku ile wametoka mazishi ambayo ni yake anaitwaje huyu. Abigail. Tattoo yeye akuita wata. Butterfly flower no mienda no. Butterfly flower. Mwana kilele ya. Mwana kama mimi. Sasa ni tu. Hapo wewe tena na. Nakuaje? Hajaifika huku. Eh, leo niko huku bana. Karibu sana. Eh. Karibu sana. Watu mmeona Ricky B ndani ya Most TV. Maimando huyo hapo. Yaani watu wamepitia tu hapo apige sherehe kidogo kidogo tu alafu tuone itakuwaje. Inaitwaje? Siembeni. Siembeni. Yani expectations zangu ni mpaka nitaende mwa nya badala kwa bingwa na singa mimi ni nengo wangu ngala hadi ni kwa ni kwa kwa mama mbona no mbola mbola mimi mbaya balance kuizwa ana kwa maya mbesa kaloki eh karibu sana kembeni unao asili ata bro ni museo mno ni wana maima ina muona ni wana ndo wiki tekendo kiki kwa kembeni na wiki kembe kiki kembe no joki kiki mwe kitao mashambiki moyoke kiende na uminewa huko na jere mno arabia zara mundu imungi aye we the vibe ni najua hata sio bona na maima kamera eh bona na spana bona sio bada ni sawa kabisa karibu sana ndo ya kembeni kindu kima sawa na kisha unaona kuna zile zile eh ambodi na eh huko nemo haina nuko raba bro huko raba huko kuna zile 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 vinana saa wewe na saa bro mama meka huu na haina nuko kana saa saimo bai rubi mwa metokete kuna ile saa ndio sherehe kuna kana saa siko bingwa bwana Mtibingwa chao. Na ndiko bingwa mwana. Cha maana tibingwa chao. Niwa. Usini wote nakwenda kwenda kwenye kolia. Cha kiembe mingi kiembe kiki kiembe. Kiembe kwa kiembe. Hata mama ni kiembe. Hata mama ni kiembe. Na kwenda nenda nenda kule eh. Nenda kule saa. Nenda kule saa kulio. Ni shambike. You niona atunengero space tu inakabaki ni baya naona. Hata alikatabaki baya gate kati namba minekele. Paki. Sirisi. Paki. Amba kwa paki. Tumbaki. Ni nani gani kanibao? Baba na ngale. Nono nengwe na nini nitinya na mama wao. Mmoja baba mwone. Gani ni mbwa 50 timbao? Baba ngale. Ngwenye ndina kwa sababu ndina zuri. Nenda kule yeye.
Bila tu no korupin gua, ni zaman korupin gua, betul ke? Nasib ni bangga orang engkau ini. Nego tu mau kemana sih? Ini apa dah? Nah, dua orang kamu bayar, nombor aku dah. Anu ni mau kainge? Nego mau dua tu gua, nalar mau gua ya. Atau aku gua mau kita nalar mau orang nombor. Oh, no gua mau ya orang apa? Nego aku mau buazi. Juga, anda nombor day. Kalau ni ni, aku kan nombor donge. Siapa? Anak itu juga buazi. Tukar apa? Tukar mebang lo, buat pun bayangge. Rupa tu kan, jadi nombor kuar rosi je. Orang kasi je apa? Yuk, nombor nak meeting ni mebang de. Kiwuki bakwa wingi ibani mayu maembe meba uno gamba lakini yero kiembe ni resort na yu nenego moyo nyen nena bikabana nyen namyo nebezane agyo ni briba me kase wafani wakwa lakini nengi ukoka mutano so now tibika mutu thank you na pole before and bro nimekuli na ikule endi round muno ni nana na spana boy na mukuli yeye pe mana nene yoku ndikunda address kana ni leo ukando aje kitakaki wiki tukwa ni kwa manager kwake lakini anaweza kwa ni mashabiki na ameamegede because sheria mwakoni maze kitakaki pija maima lakini na wabe ando abe ando la malanzi meza kwedi ona kitaka minaye kido search ona ondo ona ngale wako minaye kwa search ndio alikidwe anga anda kio ingi bali manager jao ndio ni manager amete Sebenarnya wap ini akan dalam ukuran bangun bayi dong dalam ini pada mana aja. Isak kalau sini, isak nunu. Nenek.